Na asubuhi njema marafiki zangu. Leo kuna kisa kilifanyikia rafiki yangu na ningependa kushare na nyinyi. Kuna rafiki yangu mmoja tulisoma naye katika shule moja. Amebahatika kupata kazi Nairobi na kwa sasa anafanya vizuri. Lakini recent level alikuja December. Mungu alimzawadishia gari. Akanunua gari jipya, akakuja huku kwetu kwa village. Na alipokuja kuna kisha alifanya ambacho hakikumfurahisha Mungu. Huyu mtu tulikuwa tumetoka na yeye anaendesha gari lake, tulikuwa tu ndani wawili. Sasa alipoendesha hilo gari lake, tukafika kwa njia ya lami. Hapo mbele alikuwa anaendesha gari lake, akaona mbwa, mtoto wa mbwa mdogo amelala na ameweka miguu yake mbele ya lami hivi. Sasa huyu rafiki yangu akaniambia, nataka kuonyesha uhodari wenye niko nalo katika hili gari langu. Nataka kukanyaga hiyo umbwa vidole zake tu hivyo, na hata sitamguza hata kichwa. Kamwambia usifanye hivyo kwa wanyama. Wanyama pia wanahisia kama sisi. Akasema wae toka. Wacha nikuonyeshe vile sisi madereva tunafanya kazi zetu. Kweli kusema ukweli, alienda akakanyaga ile umbwa vidole zikakatika. Tukatoka nje nikashuhudia kweli kile kitendo sikuwa kitendo kizuri. Mbwa analia, miguu haiwezi tembea mbele. Akaingia kwa gari, akaniambia ingia kwa gari tuende, nimesha kuonyesha uhodari wangu. Cha maajabu, baada ya wiki moja hivi, Januari alipotaka kurudi Nairobi, tukapitia hiyo njia, the same place penye tulikanyagia ile umbwa pale, panche ikatupata. Na hiyo gari unajua ni mpya, ilikuwa na spare gari. Sasa yeye akatoka kwa gari akaenda kuinamisha ile klipa ile ya kuinamisha, kuinua gari ili tile itoke, alafu aweke tile nyingine. Sasa alipokuwa kwa hiyo harakati ya kuinua hiyo kitu, ile klipa sijui ilitegukaje, ndio tile ikakuja ikakanyaga ili vidole zake mbili. Haki ya Mungu, hizo vidole walikata juzi, walizikata sasa, hii ana vidole zake mwenyewe. Ndiposa nakuambia chenye unafanyia mwenzako, je, angalia tu. Alifanyia tu hivyo umbwa na Mungu pia akamkata tu vidole zake. Na je, kwa binadamu mwenzako ukijaribu kufanya hivyo, je, Mungu atakulipa aje? Usifanyie watu mabaya tafadhali. Jaribu kwa hii dunia ukue mtu mwenye unafanya mambo mazuri hata kwa wanyama. Ni kwa hayo tu kwa leo, mbarikiwe, asanteni sana.